Shujaa wa Hedhi Salama. Yeah, ah, Shujaa kama Shujaa, Shujaa kama Shujaa. Yeah, Shujaa. Whoa, whoa, yeah. Vunjo kimyo sone soa, Shujaa. Oh, vunjo kimyo sone soa, Shujaa. Oh, Shujaa wa Hedhi Salama. Hedhi Salama, Hedhi Salama. Shujaa wa Hedhi Salama. Hedhi Salama, Hedhi Salama. Mama, nenda wapi? Asubutu. Nenda wapi mama? Wewe unanifuatia nini? Mbona unabaki nyumbani pole? Na mimi naenda huko. Wapi? Unajua mimi nakwenda wapi? Asubutu. Naenda shuleni. Nimepigwa simu. Dada yako kule anashindwa kuingia darasani. Kwa hiyo mimi naenda kuangalia mazingira. Dada? Eh? Kafanya nini? Ah. Umbea, yani umbea. Si nimekwambia tu nimepigwa simu sasa sijui kuna. Iyo, dada kafanya nini? Kuna na kadhalika shuleni. Na kadhalika ndo nini? Niambia na kadhalika ndo nini mama? Ani tamani nitie chooni mtoto. Eh? Unaenda kufanya nini kwa dada? Kuna mzigo naenda kunichukulia nimpelekee. Mzigo gani huo? Niambia unampelekea nini dada yangu? Naenda kununulia nani hapo? Nini? Ah. Naenda kwanza nyumbani. Hapo mimi nikirudi nitakuja kukuambia ninachoenda kukifanya shuleni huko. Ninakijua. Kitu gani? Unaenda kumpelekea dada kwenye pedi. Mama, mama, na ukienda shule. Dada yangu simnulia limnadi pedi za ovyo ovyo. Mpelekea dada yangu glory pedi. Akiamu. Mama, amejuaje? Mama, nenda huko. Eh? Subiri ngoje. Uyu! Asubutu. Ndio, ndio. Glory pedi. Glory pedi. We. Mpe dada yangu glory pedi. Apate Hedhi Salama. Ake Mungu wewe ukikuwa mke wako atapata la unajua mambo. Yaani ndio watoto mnatakiwa sasa hivi watekinisheni. Mama ni kaiva. Mbili. Mbili. Nyingine kwa hapo. Asubutu. Ndio. Inaanza mwenyewe inampelekea. Mama subiri. Mama. Hii familia ya tabu na mwanae, tabu kweli kweli. Mambo vipi Shujaa? Karibu kwenye kipindi chako cha kijanja na kipya kabisa. Hii ni Shujaa wa Hedhi Salama. Kipindi hiki kitakujia kila Jumamosi muda na wakati kama huu. Hapa tutasikia mtaa unaelewa nini kuhusu Hedhi Salama na ukweli ukoje. Masimulizi ya kusisimua kuhusu hedhi, pedi bora zaidi nchini na maanisha pedi tiba za Glory. Nitakueleza baadaye juu ya ubora wa hizi pedi na jinsi gani utakavyoweza kunyakua zawadi zako. Mimi ni Faraja Timotheo aka dada mkuu na nitakuwa naye Ivanfrancis aka kaka mkuu ambaye yeye ataanzia mtaani kujua mtaani wanauelewa gani kuhusu hedhi na Hedhi Salama. It is Glory. Sasa ni pedi bora. Na tena imara. Na ni rafiki wa ngozi yako. Glory pad zinakuacha salama. Kiwa mkavu zina joto ya ni raha. Glory pad zinatengenezwa kwa bomba lisi. Zinafyonzwa maradufu. Zinakata na harufu. Zenye mea wa mianzi. Sitakulinda na bakteria. Sitakulinda na miwasho. Glory pad patikana kwa kila duka. Glory pedi. Glory pedi. Glory pedi. Glory pedi. Glory pedi. Kwa afya yako. Glory pedi. Kwa Hedhi Salama. Glory pedi. Kwa afya yako. Glory pedi. Kwa Hedhi Salama. Glory pedi. Kwa afya yako. Glory pedi. Kwa Hedhi Salama. Glory pedi. Kwa afya yako. Glory pedi. Hedhi Salama. Asante sana dada mkuu kutoka studio. Hapa ni Benjamin William Mkapa, shule inayojumuisha wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita iliyopo maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam. Leo hii nataka niongee na wanafunzi wanaoelewa na mtazamo gani juu ya masuala ya hedhi na Hedhi Salama. Utakuwa na mimi Ivanfrancis aka kaka mkuu. Twenzetu tukawasikilize.
mambo vipi? Poa. Unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi? Naitwa Nala, nasoma kidato cha kwanza. Unaelewa nini unaposikia hedhi au hedhi salama? Kusema kweli maana ya hedhi salama sijui, lakini najua maana ya hedhi. Hedhi ni kipindi ambacho pale wanasema mtoto wa kike anapokuwa mkubwa na anapoanza kutokwa damu. Kwa hiyo maana ya hedhi. Big up sana. Bro vipi? Poa. Unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi? Naitwa Ebeneza, nasoma kidato cha kwanza. Unaelewa nini na ukisikia hedhi au hedhi salama? Naelewa maana ya hedhi. Hedhi salama sielewi. Tunzetu. Hedhi ni mwanamke kufikisha siku zake za ukubwa na kutoka damu katika mwili wake. Sio pande zote, sehemu moja tu. Umechinja sana. Naona pale kuna wanafunzi wengine wa Benjamin William Mkapa. Ngoja nikawasikie nao wanaelewa nini juu ya masuala ya hedhi. Mambo vipi jamani? Ah, poa. Wazima? Wazima. Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi? Naitwa Hadija Omari, nasoma kidato cha 3 science. Una mtazamo gani ukisikia hedhi? Nikisikia hedhi, huu ni mzunguko au ni hali ya mwanamke akifika ile hatua ya kutoa yai ambalo alijarutubishwa bado. Vizuri sana. He, brother vipi hapa? Unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi? Naitwa Christmas Obedi, kidato cha 3, mchipo wa science. Unaweza kuniambia ni vifaa gani ambavyo mwanamke anaweza kavitumia kwenye akiwa katika kipindi chake cha hedhi? Hapa unataja hapa ninachojua mimi labda pedi basi. Na uko vipi? Au baridi mwanangu. Naona hapa kuna bro mmoja na mabinti wawili. Mambo zenu? Vipi sawa? Mbona mnakimbia? Basi naomba uniambie basi, naomba uniambie. Mambo vipi? Poa vipi? Fresh. Unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi? Naitwa Karin Dickson, nasoma kidato cha 3C. Unaweza kuniambia ni vifaa gani ambavyo mwanamke anavitumia akiwa katika kipindi kizima cha hedhi? Naweza. Kama vipi na vipi? Anatumia pedi, anatumia taulo, anatumia maji, anatumia mafuta mazuri, anatumia nguo safi na anajiweka yeye mwenyewe msafi. Big up sana dada. Asante. Vipi wanangu? Kaa ile. Fresh wanangu. Mnaweza kuniambia kuna tofauti gani kati ya hedhi na hedhi salama? Naweza kumuuliza homes. Baridi mwanangu. Na wewe vipi hapo? Tunapokuwa tunazungumzia hedhi, tunakuwa tunajumlisha jumla. Yaani mwanamke ambaye amekuwa machua anatokwa na damu katika sehemu zake za siri. Lakini tunapokuwa tunazungumzia hedhi salama ni kile kitendo cha mwanamke anatokwa na hedhi na anakuwa anajua hichi hapa kitu kinachotoka ni kitu gani ambacho anaweza kujikinga kwa kutumia pedi au kitambaa chochote ambacho ni kisafi. Hiyo ndio hedhi salama. Unasoma mchepuo gani? Mimi nasoma mchepuo wa science. Tutaje kwa daktari mwanangu. Naye vipi hapo? Kama kawaida bibi mzee. Sasa unacho kuongezea? Yaani cha kuongezea ni kwamba ni kama alivyoongea Egon pale. Yaani cha zaidi hedhi salama ni ile hedhi ambayo pale kipindi msichana anakuwa inapo kipindi chake cha hedhi kinapokuja anakuwa anajielewa pesa kufanya ni kipi. Bora. Anajua cha kufanya ni kipi. So kipindi kile anakuwa yani anakuwa hapati shida ile. Yaani kwamba sometimes wasichana wengine wakuta inakuwa kipindi cha hedhi lakini anakuwa na mawazo, anakuwa anapata shida labda anapokuwa shuleni. So hedhi salama ni hivyo, msichana anakuwa jinsi ya kujitunza na mambo mbalimbali kuhusu hivyo. Mfano anapokuwa shule, hedhi inapomkuta katika kipindi yupo shule. So anakuwa anajua hedhi inapotoka atumie vitambaa, atumie pedi ili awe safi na salama kwa muda huo. So inakuwa imletea shida. Tai kidogo basi. Kama kawa. Mada mambo. Ngoja basi dogo nikae hapa. Bada mambo vipi? Fresh. Mwaitu nasoma kidato cha ngapi? Naitwa Manuel Mbisi, nasoma kidato cha 3C. Kwa uelewa wako wewe ni mahitaji gani ambayo mwanamke inabidi awe nayo katika kipindi kizima cha hedhi? Kwa uelewa wangu mimi kwa kipindi cha hedhi mwanamke anatakiwa awe na sanitary pads. Kwa uelewa wangu mimi. Na mabraza wako cha kuongezea? Cha kuongezea amekuwa cha kwanza wawe wasafi cha mwanamke. Alafu wao na wanatembea na vifaa kama taulo. Nini? Kivo. Mbona nimepo na madada huko? Mambo vipi? Poa. Unaitwa nasoma kidato cha ngapi? Naitwa Helen, nasoma kidato cha 3C. Kwa wewe unavyoona ni mazingira gani ambayo mwanamke anamfaa katika kipindi kizima cha hedhi? Mazingira yanayomfaa mwanamke katika kipindi cha hedhi ni mazingira safi na salama. Pia na vifaa visafi na salama pia kwa ajili yake mwenyewe kama pedi, maji, sabuni na mafuta mazuri yanayonukia. Mambo vipi dada? Poa. Unaitwa nasoma kidato cha ngapi? Naitwa Mwanaisha Ahmad, nasoma kidato cha kwanza.
Je, kwako wewe kama upo shule hapa na umetokea na hedhi, ni mazingira gani ambayo unaweza ukasuggest ambayo unaweza ukayafanya ukiwa katika kipindi kizima cha hedhi? Mimi naona it just ni kuomba walimu wawe yani wawe karibu sana na wanafunzi, ile walimu wakiwa wanafunzi wakiwa katika hiyo kipindi iwe rahisi kwao kwenda kuomba msaada wao. Watu nao wapata changapi? Naitwa Ibrahim Hamis, nasoma kidato cha 3. Kwa kweli mazingira gani ambayo mtoto wa kike akiwa nyumbani inabidi awe nayo kipindi kizima cha hedhi? Cha kwanza mazingira ya nyumbani lazima awe masafi. Afu cha pili pia uangalizi kutoka kwa wazazi, nao pia utamsupport yeye kuwa msafi, maana kutokana na wazazi watakuwa namuelekeza kwa sababu wao wanajua watakuwa namuelekeza ni kitu gani cha kukifanya, ni kitu gani asikifanye, ni kitu gani yeye ajiandae vipi, ajipokee vipi katika hali hiyo. Kwa ni mazingira ambayo yanamsupport yeye, yatamfanya yeye kuja kuwa mazingira masafi na yani yaruhusu hali yake. Fresh mwanangu, mambo vipi? Safi. Unaitwa nasema kidato cha ngapi? Naitwa Baraka Abeli, nasema kidato cha 3. Je, ni vifaa gani ambavyo ushae kuvisikia au unavijua ambavyo vinaweza vikamsaidia mwanamke katika hedhi? Vifaa ambavyo nishae kukusikia ni kama pedi, na usikia anaita swima taulo, sina uhakika ila lakini ninavyosikia. Una uhakika? Sina uhakika. Pengine vyote unajua pedi tu? Najua pedi tu. Pengine vya kuongezea? Pengine vya kuongezea ni kwamba mwanamke anapokuwa katika kipindi cha hedhi anatakiwa awe katika uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu pale ni wakati ambapo anakuwa matured. Ya hivyo. Mambo vipi? Poa. Mwaitwa nasema cha ngapi? Naitwa Ilham Juma, natoka kidato cha 3. Je, kwa kweli ni mila gani potofu ambayo ushawahi kuisikia kwa katika sehemu mbalimbali juu ya masuala ya hedhi? Mwanamke akiwa hedhi hatakiwi kukaa karibu na wanaume. Nyingine yote? Ingine yoyote anatakiwa ajifiche asionekane, kwa sababu ni aibu kwake kwa mtu akijua kwamba yeye yuko kwenye hedhi. Na unatoa ushauri gani kwa hizo mila potofu? Sio kweli, ni kujiamini, kuwa msafi na kujistiri vizuri. Ila kusema mwanamke ajifiche eti kwa sababu tu yuko hedhi sio kweli kabisa. Kwa hiyo inabidi mtu mwanamke tu mwenyewe ajiamini, ajike katika mazingira safi, afesi jamii yake. Fresh dada. Kabla sijafika mwisho wa sehemu hii ya uelewa kuhusu hedhi, naomba niwakumbushe kitu. Hedhi yake si kipimo cha uwezo wake. Hedhi yake si kipimo cha uwezo wake. Na useme ni hedhi yake si kipimo cha uwezo wake. Hedhi yake si kipimo cha uwezo wake. It is glorious. Sasa ni hedhi bora na tena imara. Na ni rafiki wa ngozi yako. Zinakuacha salama. Kiwa mkavu zina joto ya niraha. Zinatengenezwa kwa mama lisi. Zinapionza maradufu. Zinakata na harufu. Zenye meo mianzi. Sitakulinda na bakteria. Sitakulinda na miwasho. Glory Bed. Zinapatikana kwa kila duka Glory Bed. Shaka tumesikia wazo la mtaa na mtaa unaelewa nini kuhusu hedhi na hedhi salama. Na pia kaka mkuu ameniambia kwamba atapitia kwa daktari ili kutupa ufafanuzi zaidi juu ya wazo la mtaa. Asante sana dada mkuu kutoka studio, na tayari hapa nipo na Dr. Hamza. Dr. heshima yako. Asante, karibu. Asante. Dr. tuanze hapa. Hivi hedhi salama ni nini? Hedhi salama ni hali ambapo mwanamke au msichana anapokuwa katika hedhi anakuwa na uwezo wa kupata kifaa bora na salama cha kuweza kufyonza damu yake anapokuwa katika hedhi. Ana uwezo pia wa kupata maji safi na salama kwa ajili ya kumsafishia. Pia uwepo na maliwato safi ambayo inakuwa na staha na faraha kwa ajili ya kubadilishia kifaa chake. Au kwanza daktari. Naomba usaidie kidogo hapo neno maliwato. Maliwato tunamaanisha kwamba choo ambacho kinakuwa na sehemu ya usiri kwa ajili ya kubadilishia kile kifaa ambacho anakitumia. Hapa tunapozungumzia kifaa tunamaanisha taulo za kike ama pedi.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba pamoja na hiyo kunatakiwa kuwe na maji safi na salama, na pia kuwe na sehemu kwa ajili ya kutunza kile kifaa baada ya kutumia au kwa ajili ya kukitupa, katika sehemu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kutupa hicho kifaa baada ya kutumika. Daktari, hivi mwanamke au mtoto wa kike ni mahitaji gani hasa anatakiwa kuwa nayo katika kipindi kizima cha hedhi ili aweze kusema msemo wa hedhi salama, aweze kutumia hedhi salama? Tunapozungumzia mahitaji ya hedhi salama, tunamaanisha kwamba huyu mtoto anatakiwa awe amepata elimu ya hedhi, na pia awe amepata elimu wakati wa balehe kuhusiana na swala zima la balehe na hedhi. Pia tunamaanisha kwamba kunatakiwa kuwepo na taulo ya kike ama pedi, maji safi na salama kwa ajili ya kujisafishia, pia kuwepo na choo ambacho kina staha na usiri wakati wa kubadilishia kifaa chake, pia kuwe na eneo ambalo limetengwa sahihi kwa ajili ya kuhifadhi kile kifaa baada ya kutumika. Na daktari, hapo hapo kwamba apate elimu kuhusu hedhi, hiyo elimu ina umuhimu gani ndani yake? Umuhimu wa elimu, kama tunavyojua katika mazingira yetu, mtoto anapofikia wakati wa kubalea anakuwa hafahamu kitu chochote. Kwa hiyo inatakiwa awe ameandaliwa, kwa maana kwamba ajue ni wakati gani anaweza akaingia katika hedhi, muda ambapo ile hedhi inaweza ikaanza, na pia anapokuwa ameandaliwa atakuwa amejiandaa katika hali ya kujua nini kitatokea wakati hedhi inapoanza. Na pia katika jamii yetu tunaona mara nyingi watoto wa kike ndio huwa wanaelimishwa sana kipindi wanaingia kwenye hedhi, lakini hatuoni watoto wa kiume wakiwa wanaelimisha na wao pia sana kipindi wanaingia katika balehe. Ni kweli hii inachangiwa kwa kiasi kikubwa na mila na desturi zetu. Katika jamii nyingi za Kitanzania ni mara chache kuona baba na mama pamoja na watoto wanazungumzia masuala ya balehe pamoja na afya ya uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inawakuta vijana wengi wanapofikia kipindi cha balehe. Hiyo inasababisha wakati mtoto anapoingia katika hedhi anakuwa hajui ni mambo gani anatakiwa ayapitie. Na kama tunavyojua kwamba mtoto anapoanza kupata hedhi, maana yake pia anaweza akapata ujauzito au ana uwezo wa kumpa mtoto, anapofikia balehe pia wa kiume anaweza kumpa mtoto wa kike mimba. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike pindi anapoanza kupata hedhi, pia inatakiwa ifahamike kwamba ana uwezo wa kubeba ujauzito. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na pia inaweza kusababisha mimba zisizotarajiwa au mimba za utotoni. Mtazamaji, bado nipo hapa na Dr. Hamza, naendelea kumbananisha ili aweze kutuweka sawa juu ya mambo ambayo hayakueleweka vizuri hapo mtaani. Dr. Hamza, hivi ni kwa nini vijana wengi wamechemka juu ya mambo haya ya hedhi? Nashukuru sana kwa swali lako, lakini kama nilivyoongea awali, kikubwa kwanza ni elimu. Kama nilivyosema kwamba tamaduni zetu na tamaduni za nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo Tanzania, hedhi inaonekana ni kama swala la aibu kuweza kuzungumzwa. Na mara nyingi sana unakuta watoto wanapofikia ule muda wanakuwa wamekosa elimu kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo inachangiwa na mila na desturi ambazo zinaona hedhi sio swala ambalo linatakiwa kuzungumzwa au kutamkwa mbele ya jamii. Na sisi kibiolojia kwamba hedhi ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa msichana au kwa mwanamke. Na tunaamini kwamba mtoto anapopata hedhi, tunaona kwamba kwa asilimia kubwa via vyake vya uzazi vinafanya kazi vizuri. Hivyo ni jamii pamoja na serikali kuhakikisha kwamba swala la elimu kuhusiana na hedhi linakuwa ni jambo la kawaida katika jamii zetu, ili kuweza kuwafanya vijana waweze kupata elimu ya kutosha na kuweza kutambua maana halisi ya hedhi na hedhi salama. Asante sana daktari. Mtazamaji, naomba nirudishe kijiti kwa dada mkuu studio ili aweze kusongesha gurudumu. Dada mkuu, ninakurudisha kwako kijiti studio. Mimi naingia zangu mtaani. Tutaongana tena baadaye. Asante kaka mkuu na Dr. Hamza kwa kutuweka sawa. Tupumzike kidogo.
Kaka mkuu leo mpaka kimeweza kipindi atalala hoi. Maana sasa hivi ameniambia kwamba anaenda kukutana na dada mmoja hivi ambaye ana story matata kuhusu changamoto alizozipitia wakati wa hedhi. Kwa hiyo tukaungane naye. Asante sana dada mkuu kutoka studio. Mimi hapa nipo maeneo ya Ukonga Banana jijini Dar es Salaam na naenda kwa dada mmoja anaitwa Elizabeth Kombe ambaye ndio shujaa wetu wa siku ya leo, ambaye yuko tayari kuvunja ukimya kwa kutusimulia simulizi yake katika siku yake ya kwanza ya hedhi. Twenzetu tukamsikia. Da Eliza, mimi nimetembea mtaani huko, nimeenda kuongea na wanafunzi, wapo ambao wanauelewa juu kuhusu juu ya masuala ya hedhi na wapo wengine ambao hawana uelewa huo. Je, wako unaweza kutusimulia story yako juu ya hedhi yako ya kwanza ilikuwaje? Bila shaka naweza nikakusimulia. Mimi hedhi yangu ilinikuta nikiwa nasoma bado, niko darasani. Nilikuwa nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Marangu Mwika. Mkoa gani shule? Kilimanjaro, Moshi moja hiyo. Ilinikuta kipindi cha mitihani. Midterm nakumbuka. Nikiwa ni katika harakati zangu za kufanya mtihani, nikiwa nimeumaliza mtihani wangu, sasa nainuka ili niende kukabidhi karatasi. Ila ile nainuka nimesimama, nilisikia nyuma wanaume, yani wale wavulana wanacheka. Kugeuka, wanaambia unashangaa nini mtu umejikojolea? Sasa mimi kuja kufanya hivi. Kweli nilijiona nimejikojolea. Nikasitena zaidi nilipochanganyikiwa. Baada na mabinti pia kuanza kucheka. Kitu kile bado kilinipa kuchanganyikiwa. Kiukweli nilitoka kumpa mwalimu karatasi mimi moja kwa moja nikaondoka kwenda bwenini. Na jevu kwenda bwenini ulichukua tu gani? Nilikuwa nina shauku, yani nikaa najiuliza kuna kwa nini, yani huu mkojo umetokaje tukaje? Unanielewa? Mimi ni mgonjwa. Hapana. Kwa nini nakuwa hivi? Basi baada ya kwenda bwenini pale nikajaribu kuvua nguo na kujikuta hali ya kuwa nimeshalibeba neno la kujikojolea. Nilikuwa sielewi kama ni hedhi. Kiukweli nililia sana. Kati naendelea kulia, nilikuwa naendelea kutafakari. Nimetafakari, sasa huu ni mkojo gani? Mbona mkojo huu una rangi nyekundu? Na katika hiyo shule kulikuwa amna hata rafiki kwa karibu sana ambaye ungeweza kumwambia hicho kitu? Rafiki yangu alikuwepo, ila ilikuwa ni kipindi cha mtihani, alikuwa bado ipo darasani. Kwa hiyo masaa yanavyozidi kwenda, kuwa tuna kipindi kile cha dini. Kwanza alijiuliza kwenye chakula hakuniona. Kwenye dini hakuniona. Ilibidi aulize, jamani, mbona Eliza leo sijamuona? Kwani uko wapi au alitoka leo? Akasema Eliza amejikojolea. Tena yani kama lile neno alikuwa ameliweka mdomoni kwa sauti kubwa, amejikojolea. Basi yule dada ilibidi achukue uamuzi wa kuja moja kwa moja bwenini. Alinikuta niko katika hali ya mawazo. Bado naendelea kulia, yani naona ni changamoto kubwa leo nikuta katika maisha yangu. Ibidi akaya kuniuliza kwa upole, akasema ndugu yangu vipi? Mbona unalia? Mbona leo sijakuona kwenye chakula, sijakuona? Yani sijakuona sio kawaida yako. Sikumjibu bali nilikuwa naendelea kulia. Akasema najua unacholia kwa sababu nimejaribu kukuulizia, nimeambiwa umejikojolea. Hebu nione, ndo nikamwonyesha zile nguo ambazo sasa nikaa nimeshazivua. Baada ya kuona vile, yule rafiki yangu ilibidi atoke moja kwa moja. Hakuongea chochote. Akaenda mpaka bwenini kwao. Alikuja na nguo ya ndani mpya na kuna kiboksi fulani hivi, nilikuwa sijui kama na nini pedi, ila ni kiboksi. Sasa nikaa namshangaa. Basi akakaa kwa upole, akaniambia rafiki yangu, ndugu yangu, wewe sasa hivi umekua, yani umevunja ungo. Nikashtuka, nimevunja ungo? Sasa nimevunja ungo? Ungo nimeuvunjia wapi? Mtu mimi sasa kila siku niko hapa shuleni, nimetoka wapi kwenda kuvunja uongo? Akasema kweli Eliza yeye bado mtoto. Na bado una akili za kitoto, yani maana yake umekuwa mkubwa. Kwa hiyo akawa ananielimisha, baadaye akaitoa ile boksi, akafungua, akachukua ile nguo ndani aliyokuja nao, akaiweka, akaniambia buvaa. Basi nilivyoivaa akaniambia, unajua kwa nini umevaa hivyo? Hiyo ndo maana yake. Umeona? Kwa hiyo kama hiyo ni maana yake, maana yake kila baada ya masaa mawili, umeelewa? Kila baada ya masaa mawili inabidi uwe unakuja kubadilisha. Sawa? Kwa hiyo jitahidi sana mdogo wangu, jichunge, jitunze. Yaani usidanganyike na kitu chochote. Kweli nilivyokaa pale, baada ya hapo nilivyokaa sasa nikawa na uoga. Hata lisaa mawili halijafika, ilibidi nikulupuke niende ili nisifanyeje? Nisizalilike tena.
Kwa hiyo baadaye nika najisikia aibu sana. Kumbe wanaume walikuwa wanajua sijui au nika najiuliza wale wadada waliokuwa wanacheka walikuwa hajielewi au nao wajui kama mimi. Kwa basi nika naona aibu kwa sababu nishaambiwa mimi nishakuwa mkubwa. Nimevuja huko. Basi hivyo. Kwa kweli ndipo kwenye changamoto nilijisikia vibaya sana. Ni somo gani ambalo unawapa watazamaji wetu? Mimi napenda kuwapa watazamaji yani hasa katika familia. Aidha unaishi na mlezi, unaishi na mama, yani haijalishi. Tujaribu kutugea elimu tukiwa bado tuko majumbani. Ili wasije wakadhalilika kama mimi nilivyodhalilika kutokuwa kujua. Sawa. Kwa hiyo pia hata kama umepewa mtoto wa mtu kumlea, basi jaribu kuwa naye karibu, alafu jaribu kumtengeneza kama mwanao, alafu jua huyu ni binti atabadilika, atakuwa yani mfundishe. Mimi napenda kuwashauri pia wajaribu sana kukaa na walezi wao karibu. Hii ilikuwa ni simulizi ya dada Elizabeth Kombe ambaye ndio shujaa wetu wa leo, ameamua kuvunja ukimya. Ulikuwa na mimi hapa Ivanfrancis aka kaka mkuu. Sasa dada mkuu, kazi ni kwako studio. It is glorious. Zanipedi bora na tena imara. Na ni rafiki ngozi yako. Glorified. Zina kuacha salama. Kiwa mkavu zina joto ya ni raha. Glorified. Zina tengenezwa kwa mama lisi. Zina pionzo maradufu. Zina kata na harufu. Zenye meo mianzi. Sita kulinda na bakteria. Sita kulinda na miwasho. Glorified. Zina patikana kwa kila duka Glorified. Shujaa wa Hedhi Salama, natumai umeburudika na umepata maarifa mbalimbali kuhusu hedhi na Hedhi Salama. Lakini kipindi kijacho tutakuwa tuna masimulizi kabambi juu ya kuvunja ukimya. Nikukumbushe kwamba hedhi yake si kipimo cha uwezo wake. Walikuwa nami Faraja Timotheo aka dada mkuu tukiungana na Ivanfrancis aka kaka mkuu. Asante. Mama. Hey. Mama. Mama. Uh-huh. Wendi wapo ulikuwa ujui napo Glorified. Nijue wapi japo kujua mimi nilikuwa sijui chochote hapa nilipowapoa. Yanapo ningenda kunichukulia tu zingine zile. Eh! Usichukue na ovyo mama. Sichukui na nilivompa na zijua wewe mtaalamu. Umejuaje hizi? Umefungunywa wapi Glorified? Ndio. Eh. Mimi hapa ni hata kule ni hata nikienda kucheza kwa kina Amina kule. Na nakuta mama Kamina. Ananiambia Amina mwanangu. Tumia Glorified kupata hedhi salama. Ana masikio yako marefu. Ana masikio yako marefu. Yaani una nyumba za watu unasikiliza mambo mazuri kama haya. Inataka. Sasa hii mimi naenda kutumia. Lakini kwa maelezo ulionipa nilivompa dada yako nikamwona anakamshange kama yote. Dio. Najua Glorified hedhi salama. Glorified hedhi salama. Hedhi salama. Asubuhi twenzetu. Ndio. It is glorious. Zanipedi bora. Na tena imara. Ni rafiki wa ngozi yako Glorified. Zina kuacha salama.